tusome neno la mungu katika kitabu cha nehemia neno la mungu katika kitabu cha nehemia nitajaribu kiswahili nione kama nitaweza leo mahali nitashindwa nitatumia kinyamlenge mtanisaidia sura ile ya aya sura ya pili aya 17 kwa kitabu cha nehemia nehemia iviche viwili mrongo wa chumi na Mnaona kisha nikawambia munaona hii dhaifu tuliyo nayo jinsi yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yaliyoteketezwa kwa moto haya na tuujenge tena ukuta wa yerusalemu na tusiwe shutumu tena nikawaeleza habari ya mkono wa mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu pia na maneno ya mfalume alivyoniambia nao wakasema haya na tuondoke tukajenge basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema lakini waliposikia sanibarati muhoroni na tobia mtumishi wake mwamoni geshemu mwaramu walitucheka wakatuzarau wakasema ni nini neno hili mnalofanya je mtaasi ninyi juu ya mfalme ndipo nikawaambia mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika yerusalemu amen zamani nilikuwa ngali kijana niliimba sana ili kuwa mwaka wa ishirini nehemia huyo alipopata habari za mji wa yuda wa yerusalemu watu waliosalia yerusalemu wamo katika ziki nyingi na mashutumu hata na malango ya yerusalemu yamebomolewa mji yerusalemu ni sauti ya wazee lakini ni hivyo tuliimba kiwa mnajua wimbo huo mnaufahamu mungu awabariki mtakuya kunisaidia labda baadaye nisikie kama ninaweza kukumbuka tena miaka ka zaidi ya arobaini niliimba wimbo huo ilikuwa mwaka wa ishirini wakati nehemia aliposimama kwenda kuujenga mara tena mji wa yerusalemu tunajua kama waisraeli walienda huko babilon walienda mara tatu kwanza walienda wale wazee wenye hekima pili walienda wakina daniele saduraka meshake na bedenego na wale wengine vijana baadaye na waliporudi hivyo hivyo walirudi mara tatu kuujenga na kurudi tena kwa nchi yao kwanza biblia inasema kwamba waliongozwa na zerubabel zerubabel governor ndiye aliongoza kundi la kwanza walikuwa watu wengi alipofika yerusalemu alianza na msingi wa kanisa aliona hakuna kitu kingine watafanya walianza kukarabati kanisa waliona kwamba mambo makuu ya ajabu na waanze kujenga kanisa lakini walipoanza walipata vizuizi walipata mapingamizi huyu tobia mwaroni na huyu geshem walianza kuwashutumu walianza kuwatupia mawe walianza kuwaletea vizuizi mingi hivyo walisimama miaka kumi na sita bila kujenga hekalu la yerusalemu waliweka msingi tu na basi walikaa hapo miaka arobaini kumi na sita ilikwisha ndipo wakaanza tena kujenga walifuatwa eh, mara ya pili kulikuja huyu anaitwa ezra ezra mwalimu mkuu na mwandishi wa sheria alipokuja na wale watu wake yeye alianza kazi ya kufundisha aiigisha banda mategeko wakati wote munaanza kazi ya mungu ni vizuri tufanye wakati wa mafundisho wakati wa kujifunza sheria za mungu tunajifunza maneno ya mungu sababu mwimbaji anasema maneno ya mungu kwetu chakula na dawa ya roho wakati tunaimba wakati tunafanya kazi lakini tuwe na wakati wa kusoma kujifunza ezra akafundisha akawaambia maneno ya mungu wakasikia mara ya tatu sasa wamekwisha kujenga wamekuwa na hekalu wamekuwa na msingi bora wamefanya kazi nguvu wamechoka lakini kuta za yerusalemu malango ya yerusalemu yalikuwa yamebomolewa haikuacha kwamba adui aliingia kila mara adui alipitia kwa yale malango ambayo yalikuwa yamebomolewa hivyo wakati nehemia alisikia habari alianza kusononeka alilia aliomba mungu ni hapo tuliimba ule mwaka wa ishirini wa mfalme asuerus wakati alisikia ile habari alilia aliuliza habari watu walimwambia habari ya kwao wakati wote unakuwa mahali hapa usisahau kuuliza habari ya kwenu habari ya kwetu habari za mbingu uwe unakumbuka ndiyo maana tunakaa hapa ili tusikie habari kuna mwimbaji mmoja alisema nipe habari za yesu nipe habari za yesu jinsi alivyoombea maadui wake juu ya msalama nipe habari hizo mbwira magambo ya yesu hiyo ye hano tuwatwaje kuwazanyayo makuru ya yesu haleluya wakati umekwisha kusikia hayo maneno ya mungu unaanza kupiga hatua nitafanya nini sasa nimesikia nimeelewa nitafanya nini huyu nehemia alimwendea mfalme akamwambia malango ya kwetu yamebomolewa ukisoma historia vizuri ilikuwa miaka karibu eh, makumi tisa imyaka milongo ichenda yarishize bariya barubabei baratashe inaweza kuwa miaka mingi huko kanisani lakini kuta zako na namalango yamebomolewa na wewe haukujua ulijua tu umeingia ndani kumbe kungali vifusi kungali madirisha kungali malango ambayo shetani yanapenya hayo ndiyo nilipenda asubuhi ya leo tujifunze namna gani tunaweza kukarabati tunaweza kurestore tunaweza kujenga tena ndipo nehemia alikuja usiku na akawambia mfalme alimupa ruhusa ya kwenda kukarabati yale malango alipofika alikutana ni ajao alilia alisema imekuwaje alikuja kwa watu wake akawambia mnaonaje si mnaona ni haya kwetu tazama malango yamebomolewa sasa imekuwaje alienda usiku alipita kwa njia zi ambazo zilikuwa nguvu kuna mara alienda kipiga magoti kuna mahali alienda kinyenyekea alishuka hata kwa lango la bonde lakini mungu akamsaidia wakati alisema atajenga na watu wote wakasimama wajenge lakini adui hakukaa kimya hata leo wakati munaanza kazi ya mungu shetani yanachukia shetani hafurahie shetani hapende kanisa adui wa kanisa ni shetani shetani hapendi kanisa shetani hapendi uombe shetani hapende utumikie mungu adui wetu shetani paolo alisema hivi anasema kwamba tujue kwamba tuna adui mkuu adui wetu shetani anapiganisha kazi ya mungu kazi yote unayofanya bila mipingamizi yoyote ujue kwamba hakuna kazi ya mungu iko hapa lakini ukianza kazi ya mungu sherti shetani aanze kupiganisha shetani achukie shetani akatae njo hapa kijana wakati unakuwa katika safari wewe ni mkristo unaanza safari sasa wakati wewe wendi pale mbele utakuja hivi kuja mimi ninakwenda hivi na yeye anakuja huko sherit tupishane naye sababu hatuna lengo moja lakini wakati tunatembea tena wakati tunatembea pamoja hiyo tuliko tugendana ni satani wimana tukagenda nizirime wimana tuli iyo tujyana ariko iyo tugenda inzira kontrairi iwe akaza nanje agenda umenyakukuri mumurimo wimana kandi gihe handi ugaruke noneho garuka yeye ananipiganisha na naendelea tu sharti tugongane sharti tupishane sharti tuwanze kusukumana sasa nikimushinda ninapita na yeye alikuwa na shabaa kunizuiya shetani vile anafanya kila mara, ima, satana kazi ya mungu unafanya. Lakini mara. Shetani anajua ukifanya wimana ya mungu atashindwa atakuwa ameshindwa lakini sisi watu wake mungu haleluya tuwe imara tusishindwe katika safari hii tunapiga vita twende kwa kushinda kwa damu yake yesu twende kwa kushinda sababu tunafuata yesu ambaye alianza mwajilishi wa kanisa yeye ambaye ametoa damu yake kwa ajili ya kanisa sasa huyu nehemia anaanza kukarabati anaanza kujenga nitasema kwa haraka ili tuone kama tutasema haya malango ambayo nehemia aliyajenga niliwaambia kama safari hii sitakuwa mhubiri tu bali nitakuwa hata mwalimu tusome tujifunze namna gani katika maisha yetu katika okovu huu katika safari hii tunayo je tuna karabati gani lango la kwanza ilikuwa lango la kondoo ndamu ndilo walilo karabati na hili biblia inasema kwamba lilijengwa na eliashubu kuhani mkuu hilo lango lango la kondoo maana yake ni kwamba wachungaji wazee wa kanisa wainjilisti wetu watatuambia lango hilo ni yesu yesu ndiye lango la kondoo kila apitaye kwake anapata malisho wanatuambia kuambia watu wamfuate yesu siyo kufuata kanisa siyo kufuata ukoo siyo kufuata mwanadamu lakini tunamfuata yesu haleluya wakati unakuwa kanisani lango lako la kuingilia ni yesu ingia ndani ya yesu usiangie kwa mwanadamu usione mtu ona yesu kwanza angalia yesu ndiye lango la kondoo. waliyoingia pembeni walikuwa wizi walikuwa mabandi lakini aliyoingia katika lango la kondoo anaingia ni nu anaingia katika yesu usifuate mwanadamu fuata yesu eh? mnaona siku hizi za mwisho watu hawafuate yesu wanafuata makabila yao wanafuata mahehebu ya watu wa kwao nitasema historia moya hapa bukavu niliona sababu wengi wanajua nilisoma hapa bukavu wakati kanisa la kanisa la sepake kutoka pale panzi wakati ule wakristo wa panzi walitaka kwenda kuomba kadutu wakasema hawataombea chai sasa waliimba wote waisraeli walitoka misiri utumwani mwa babeli ilikuwa wimbo wao wakristo zaidi ya mia tano walienda njiani na wimbo wako wanaimba toka panzi ile mnasema ile par jinsi lizaliwa walitoka pale wako wanaimba barabarani waisraeli walitoka misiri utumwani mwa babeli walipita chai wakaendelea mpaka pale kurombwe ya kadutu wakasimama mbele ya kanisa hatupendi kwenda kuomba chai tena kwa kitoga tunapenda kwenda kuomba kule kwa kadutu sasa waliita ruhigita ruhigita likuja kaangalia akasikiaoga imekuaja seme no tunapenda kuomba kwetu huko kadutu wigita alisema angalia ni shida kwamba mtakuwa mnatambuka kanisa la mungu kanisa la sepake chai mwende kadutu hivyo mubaki huko kwenu tutakuja kuangalia jinsi tutafanya ndio wakati lile kanisa lilizaliwa muwe munajua historia jinsi makanisa mengi yanazaliwa kuna wale wa kristo hawaone yesu mbele yao wanaona watu wao ndiyo maana utaona mkristo anatoka kwa hii nyumba anakwenda kuomba kadutu anaacha kanisa hapa karibu yake utaona mkristo anatoka mbali anaenda kutafuta kanisa lake anatafuta mtu wake anatafuta ndugu yake lakini sisi tumfuate yesu haleluya nimufuate nimukaribie pote ni nimwandame yesu ni nimukaribiye yesu mbele naminyuma hata mwisho haleluya ilyo rembo uligifunzi wawe utazureba yesu mbere yawo ukareva vantu uzayova sanirembo intama lango lakondo ni lango la kumfuata yesu bila kufuata mwanadamu lango la pili ni lile lango tunaita lango la samaki kwa ile ni tulisoma chapitra ya tatu kwa kitabu cha nehemia ile aya ya tatu inasema nini We lango la samaki lilijengwa na watoto wa hasana ambao walianza kujenga lango la samaki lango la kuvua lango, lango la bahari lango la kuvua samaki hilo ni lango la kuhubiri injili lango la kuleta watu kwa yesu irembo liivuga mutumwa wakati munakuwa hapa shalom sherti hilo, kan, hilo lango lifunguliwe muli karabati mulijenge mujuwe nalo lifunguliwe mufanye makilta ya evangelisation mfanye magrupe mufanye matimu mfanye maklub ya evangelisation ya kuhubiri kuleta watu kwa yesu nilikuwa nasoma historia nyingi ambazo tunakuwa na wazee pale tunakuwa na grupe pale ngambo inakuwa wazee tunakuwa na kila kilamurondanyi tunakuwa pamoja na epr tunakuwa pamoja na kamshoshi wanatueleza mahabari ya zamani jinsi mungu walisema, wow. anatuambia hapa karibu kamushoshi, alituambia insi ni, ni Murondany alituambia kwamba ambaye anaitwa hulda wale ambao ni wazee wanakumbuka mkutano alifanya kamombo mwaka wa tano na sita ni hapa alileta biblia tatu za ngozi na watu tatu walinunua mara ya kwanza aliwaambia ninyi watu wa hapa mungu anawatayarisha kubeba injili kwa mashariki ya nchi hii hizo ni zamani alisema mungu anawatayarisha kuwa wainjilisti na mtapeleka injili mashariki ya dunia hawakujua mashariki hayo ni wapi lakini tazama leo watu wengi wakwetu wamekuwa mashariki nchi lakini hawajuwe shabaha yawo mungu alisema hivyo zamani anataka muendeshe injili. Beba injili, hubiri injili. kama wewe ni mama hubiri injili wewe ni kijana hubiri injili. injiri ubutumwa bwiza anasema, ngaho rero nimugende muvugu ubutumwa bwiza ni mujanu mutumwa bwiza hubiri watu injili haleluya nchi nahitaji kupata ujumbe wa injili takatifu injili ambayo inaleta upendo injili ambayo inajenga nchi biblia inasema haki huinua taifa ni sulemani anasema ile ikiwa kanisa linahubiri injili taifa litainuka taifa litasimama eh, niliona mnakuwa na kiongozi hapa wa Munasema ni nini Ule ya... selile eh, mkuu wa selile. kama kanisa hili linakuwa kwa hii selile yake watu wote wanaokoka hamtapata mwizi hautaonekana wajambazi hakutaonekana walevi na naye naye mkuu wa selile ataanza kufurahi siyo shabaha yako hiyo kwamba watu wapate amani nakuya kusali uone jinsi mungu anafanya maajabu mwenyezi mungu wanafanya maajabu wakati vijana wetu wanaogoka, wanaokopa, wanaokoka wakati wanaokoka. wakati wazee wanaokoka sababu ya injili haleluya kuna wamama ambao wanasema mimi siwe kusema kiswahili sema mashi na namashinaorakunani twaza uvug ipurero ni uzige na mashi ahuri mahali unakuwa jifunze ile lugha gusa undi kwa ku bubiri ujye umenya andi ushaje ndakundaga ndakunda amagambo yarutegeranya cyane rutegeranya yaravuze ngo nta kindi kitagira ingenzi ngo no mu bagabo haba ingenzi ngo no mu bagore haba ingeza ngo nyagahomora ngo yari ingenza mu bagore uwo n'inyina yari ariko yara ingenza donge ntabwo yazaga yumva ko ari umugore muzima hano hagomba kuba abagore baruta nyagahomora nyina warutegeranya bakaja bavuga ubutumwa bagasanga abandi bakecuru bangana nawo bakababwira inkuru za yesu yesu mwamenye muwawe gusa yesu uliye kamkongwe kama wewe mwambie habari za yesu umuhubiri injili ya wokovu ambayo inaokoa wa watu sababu paulo arasema injili uweza wa mungu haleluya injili ni uweza wa mungu wa kufungua watu minyororo ya zambi na tuendeleshe injili kipindi cha evangelization, timu ya evangelization, kila mtu mungu amemtuma kwenda kuhubiri watu kwenda kuleta watu kwa yesu ni kujenga lango la samaki lango la tatu kwa ile haya ya sita ni lango la kale irembo ya kera lango la zamani hilo ni kukumbuka zile baraka zote ambazo mungu alifanya kwako usiyasahau yale mungu alifanya kwa maisha yako wakati unapata shida ujue kama hata jana ilikuwa shida zaidi lakini leo mungu ametatua wengi wanazimia wengi wanakata tamaa sababu wamesahau yale mungu aliyofanya lakini wakati unajenga lango la zamani guora wiu kiby imana ya gukore gusani rembo rya kera unaanza kukumbuka unasema mungu wetu hageuke mungu wetu habadiliki yeye yule jana leo na hata milele daudi anasema kwa zaburi ya 143 ninakumbuka siku za zamani ninakumbuka ile wakati kama vile munavyokumbuka ile miaka ya shida muliyopata hapa wakati unakumbuka ile hutakosa kumshukuru mungu lakini wengi wamesahau wengi wanapoteza ile wanasema ni kawaida lakini kumbuka ndugu kumbuka kuna mtu mmoja nilisikia alisahau kuna kijana moja aliomba mungu mungu nipe mtoto alikuwa na mke wake mzuri mlembo ambaye alipenda walipata namna wakapata hata gari lakini siku moja aliomba mungu ampe mtoto alilia mungu amupe mtoto na kwa bahati mungu akasikia mungu akampa mtoto mwanaume na mtoto alimlea vizuri mtoto alianza shule alianza kusoma na ilikuwa furaha kwa nyumba siku moja anaenda pale kwa wanasafisha gari basi alipofika hapo wa, walianza kusafisha gari na mtoto alitoka nje alikamata jiwe alianza kuandika kwa lile gari ile gari yake nzuri ambaye alipenda mtoto alianza kuandika na jiwe Ara kwa rashura unaona wakati jiwe inapita kwa gari unasikia ah, yule bwana alitoka na kisirani akakamata jiwe akaweka kwa ile midore ya mtoto ku... tsha kuya kuangalia damu inatoka inakuaje wanakutana vidole viwili karibu aliilia oh, mtoto wangu ninamuua. mtoto wangu ninamgata mikono We, mtoto sababu gani unakwaruza kwa gari yangu alikimbilia mara moja kwa hospitali walipofika walikutana vile vidole kimoja tayari cimekatika na ingine moja watakarabati waone kama itaendelea basi walimuuliza gani hii Umes, nini nimekupata nini kusudi wewe mwenyewe uwe mtoto yako mkate vidole alisema ni shetani sijue jinsi nimekua nimekimbia haraka nilisikia tua nakwaruza gari nikaleta jiwe nikafinyango kwa ile vidole yake wapi walitoka kwenda kuona mahali mtoto aliandika kumbe ni mtoto alianza kuandika aliandika kwa kiingereza i love you daddy ninakupenda baba ni vile mtoto alikuwa anaandika mtoto unampata kwa bahati ya mungu na mtoto anaandika juu ya upendo jinsi anakupenda na wewe unakuwa kuvunja vidole yake yule bwana amesahau kama umesahau makuu ya mungu uzawangawa mgabo kekuriiaiw ngwa iteme ngwa ikubite ngo ngompore biheko umpore biheko wamaze kuichwa ijosi pore biheko eh timuza ngumvoba bavuga ngwa abasaza yiteme inkaiwe ayiwe pore biheko we no umesahau umesahau jinsi Mungu alikufanya jenga lango la zamani katika maisha yako ninakumbuka kwa Yeremia nafikiri ni ile sura ya kmin na ile aya ya 1 inasema hivi namuulize njia za zamani acha tusome yeremia kmin ile aya ya kumi na yeremia nabii sita aya kmi tazama ni yeremia yeremia sita sikumbuke vizuri ni hapo ni sita kumi na sita sita kumi na sita yeremia e, yeremia sita kumi na sita bwana asema hivi simameni katika njia kuu mkaone mukaulize habari ya mapito ya zamani iwapi njia iliyo njema mukaende katika njia hiyo nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo nabii yeremia anaubiri watu hebu ana na naturudi nyuma twende kuuliza njia za zamani wakati wote unakuwa katika kazi ya mungu uliza wale ambao wamekutangulia wakati unakuwa katika kila hali uliza ni wanani waliopita hapa imekuwaje ndio maana kusi, usisahau kuuliza wazee uwe pamoja na wazee uwe pamoja na wale wanakuwa wa zamani jenga lango la zamani usilisahau utakuja kupoteza roho yako ninakumbuka kijana mwingine alioa mwanamke waliishi naye vizuri alimkumbatia kila mara wakati bibi alitaka kwenda kwa kazi yureke kijana rifani mwezi alikuwa ubona amushika anamunyanyuwa akamuterura akamugeza hariya ku muryango buri gihe cyose amwishimiye uko bagiye kuja mu kazi agaterura umugore akamukura mu muryango w'icumba akamugeza hariya ku muryango bakajya mu kazi barabyara baracutsa umwana umugabo yanga umugore akamukata ni na toka wewe wende kwenu na neno mengi mwanamke aligonda msumari sawa msumari sasa yule mwanamke alimwambia imekuwaja alisema nimekuchoka sikupende tena toka rudia kwenu basi yule bindi alimwambia nitakuomba kitu kimoja ukikubali ninakupatia la pili alimwambia ninaomba mwezi moya mwezi mwe matayarisho

alimnyanyua mara moja anaweka kwa mlango siku ya pira nanyanyua naweka pale siku ya kumi vile vile na mwanamke wakati wanaendelea kumnyanyua alianza kunenepa alianza kujisikia e bwana yangu ananibeba mara tena na mtoto alikuja kila mara papa wende kumnyanyua mama yuko tayari na ye aliamka asubuhi anajitayarisha mama amekwisha kuwa tayari papa wende umnyanyue na yeye alimnyanyua anaweka pale kila mara siku ya ishirini siku ya ishirini na nane mwanaume alianza kumnyanyua anasikia kilo imeongezeka alikutana mwanamke ameanza kudenepa sasa siku ya ishirini na tisa alianza kuangusha machozi juu yake alianza kumuona mrembo alianza kumuona ni mwanamke mzuri alianza kumuona na kukumbuka yale mambo ya zamani siku ya thelathini ilifika ilikuwa siku ya mwisho wa muage wakati alimunyanyua alimkumbatia alilia machozi alisema sikia mama sitakuacha tutaendelea na wewe mpaka maisha yetu yote haleluya mwanamke alishinda bila kupigana alimwambia kumbuka mambo ya zamani wale ambao hawajenge unyumba yao wamesahau ile mwezi wa furaha wana sahawu zire sikuza kuwanza abakirisito benshi batagira umwuka wera bajya bananirwa bagasubira inyuma bazabibagirwa igihe bakishijwe ariko muririndi yaravuze ngo sinzibagirwe igihe nakizwaga ubwo yesu yinjiraga muri nshe babibona nk'ejo abona ari ibyishimo kuri we usa ku karabati, lango za mpani iyo mpani abibiriya inasema kwa weberaniye sura ya kumi na ile aya ya ya saba mwibuka baba yoboraga kera bakababwira baka ijambo ry'Imana muzirikani herezo jinge soza migane kwizera kwabo Yesu Kristo ko yararejo ni kwa rinone kandi ni kwa zahora imisi yose lango la ine ni kwa ule mstari wa chini nasema lango la bonde lango la bonde mstari wa 13 irembo ryo mu ile ni lango la kunyenyekea lango la kushuka usijione wewe juu zaidi wakati unakuwa katika kanisa la mungu kila mara unyenyekee uwe mtulivu usipande juu inakuwa na mifano mingi ya wale wazee wetu ambao tuliona kama vile wakina mkwege mimi nimeishi na mkwege miaka sita hapa bukavu wakati tulikuwa kwa masomo kila mara tulipokwenda kuomba kwa mkwege uliona kweli ni mnyenyekevu na naogopa alikuwa na, ogop, alikuwa na mahali yote unakuwa hata uwe nani wewe ni mtu nyenyekea jenga lango la bondeni shuka chini kaa chini ha? usiseme mimi ni mtu wa cheo mimi ni mtu fulani namna gari naweza kukaa chini kaa chini shuka chini shuka wakati unakuwa kwa harusi wakati unakuwa kwa sikukuu wakati unafika kwa sherehe usijionyeshe kama wewe ni mtu wa kwanza kwanza yesu anasema nini wakati mtu anakualika kwa harusi yake usipite mbele acha hata wewe uwe honorable kaa nyuma sasa wale wenyeji walikualika watakuja kukukamata wanasema karibu honorabl karibu paster karibu kanali karibu hapa mbele lakini wakati unakuja unakaa kwa hii kiti na sasa protokoli inakuja mzee wewe hii si kiti yako wewe shuka wende kwa ile fasi haya zitakukamata lakini wakati ulishuka ulijua shuka chini na baadaye mungu atakukuzwa wafaransa wanasema aurefise la gloire être loue de fois. orefise la louange unakataa kusifiwa ili ukuje kusifiwa mara mbili lakini ukijikuza mwisho utashuka ndiyo maana wakristo wengi hawajue kujenga lango la bondeni shuka chini ndugu yako siwe unajiweka juu sababu mungu anashusha unakumbuka jinsi alifanya kwa sauli maana waliimba ile imani zkenyruzaamgkenyerezawatini imana ya sauli. Daudi, sanduku saul alicheza alilimba sanduku ambalo limerudi alifurahia maagano ya mungu ambayo yamerudi kwao mke wake alimwangalia je wewe mfalume mwenye unazara unajipatisha haya mbele ya watu unaanza kuteza unaanza kuruka mbele ya watu umekuwaje saul daudi alimwambia we well, ni sahau jinsi mungu alitosha baba yako kwa kiti akaniweka mimi huyu mungu ambaye anageuza mambo namana gani ninaweza kumuacha eh, chuka chini jenga katika maisha yako karabati lango la bondeni ndipo mungu atagola wataku... ya lala lango la kupitisha uchafu wakati israeli najengwa na walikumbuka kwamba kuna lango la kupitisha uchafu hilo, la, hilo lango ni lango la kutubu i lango la kuomba msamaha ilango kila mara mkristo anapaswa kuwa nalo kila mara utembeapo ufanyapo kazi utakosa mabaya paulo alisema kwamba hata katika mazungumzo mengi hakuwezi kukosekana makosa lakini kazi yetu ni kufanya nini ni kupita kwa lile lengo la kutubu maana kutubu na kuungama zambi ndio msingi wa injili omba msamaha kwa mungu tubu zambi zako bwana yesu apate kukusamehe lango la sita ni lango la chemi cheni soko. fungua chemichemi. usifanye tu ile surse moya wanasema kwamba se ni mlango surse haivi si vizuri kwamba wewe une surse moya tafuta chemichemi nyingi ambazo zitakusaidia katika maisha hapa tunasoma kwa lile la chemi kulikuwa na mabaraza tano kulikuwa na vyumba tano kulikuwa ile twanasema ilikuwa kisima cha siloham katika lile, lile lango kulikuwa ile tunasema kwamba ni lango au ni kisima cha siloham pale ambapo unafunguka unaona huko wakristo wengi kanisani ambao hawafungue milango ya chemichemi hawaone hawajue wanakuwa hapa kanisani hawajue mambo yanayofanyika kanisani lakini daudi anasema wezesha maso yangu fungua macho yangu nione utukufu wako kanisani unaona hii ni meza ambayo yako we mmoja alisema hii inahitajika na aliileta kanisani mwengine alisema na mimi nitaweka hii maua aliileta mwengine alileta hii lakini wengine anakuja tu anakaa haoni eh, imekuwa nini hapa kitu kipya haoni hajue ingawa na yeye ana macho iyo maana biblia inasema muna macho lakini hamuone mna masikio lakini hamsikie kwa nini sababu hatuone hatukufungua zile chemichemi chemi, za kufunguka macho inua macho tazama wakati bwana yesu alikuwa katika mafundisho na wanafunzi wake siku moja inua macho tazama nini mwalimu inua macho tazama mavuno ni mengi atenda kazi ni wachache omba bwana wa kanisa omba bwana wa mavuno je mnafikiri wale wanafunzi walikuwa wanaenda wanaangalia chini kama kondoo hapana lakini aliwaona hawaone wanatembea naye lakini hawaangalie mbali jaribu kuangalia jenga hilo lango pili kulikuwa ile tunasema ni shamba la mfalm shamba la mfalme ambalo ni kanisa la mungu kanisa la mungu ni shamba la mungu ambalo linakuwa mahali pa chemichemi chemi ukitaka kupata chemichemi chemi za maji ya uzima ingia kanisani mwa mungu ingia shambani mwa mungu ingia kwa kanisa la mungu shamba la mungu limeiva ni hapa kanisani ndipo utapata surse za baraka zote ni hapa utaziona tatu kulikuwa ile maeskalie ile maeskalier ya kupanda ilikuwa kwa maile ile lango la cemicemi eh? ama escalier unataka kupanda kwa cheo unataka mungu wakwinuwe unataka promotion wewe utafanya ni ile wakati wote haujafika kwa lango la cemicemi igih utarasana irembo ryisoko tabwo uzabona promotion <coughs> tabwo uzazamuka muntera tabwo uzatera intambwe yo kuzamuka inzuririro amasikariye ahera hariya mu gushaka amasoko gushaka imigisha y'imana imana yamara usanga mu murimo wayo yagusanga mu murimo wayo ikakubwira ngo zamuka naha bwacu ikakuzamura ahandi bwacu ikakuzamura ahandi niyo izi bikora hararoya rayine inakubahapo katika ile chemchemi washinda shinda au vituro vya daudi hapo ni kuwakumbusha katika katikati huo mjue siku moja kuna ufufuo wa waliokufa kuna siku moja waliokufa msizanie kama mko hapo tu au wale walikufa wanaenda A -a. katika zile baraka zote tunapata wengi wanapata wengine wanabaki wamoja wanaenda wengine wanabaki paolo alisema mimi ninakuwa sijue niende kushoto kuume peze bangabo nikutane bwana wangu au nibaki hapo kila mara tunafurahia kwamba tuishi milele tuishi miaka mingi hata labda tupate miaka 100, 120, ishirini mia moya na ngapi lakini kukutana yesu ni furaha zaidi kukutana yesu ni furaha zaidi ila mara katika maisha yako usijue kama karibu yako kuna mahali daudi analala siku moja na wewe utakwenda na baraza la tano ili likuwa nini arsenal ukisoma kwa ile kitabu mutaiona ni wapi ni mahali wanachunga silaha ni mahali ni nyumba ya silaha mkristo anapashwa kuwa na chumba cha silaha zile silaha za kiroho zile silaha za kupiganisha shetani kristo anakuwa safarini anafika kwa yule bwana ambaye alimfasiria mambo mengi alimwingiza kwa chumba kile chumba kilikuwac alikutana silaha mingi alikutana hata ile tapito ile mjereti ambayo daudi alipiganisha hayo goliat alikutana ile fupa ambayo samsoni alikuwa nayo alikutana vitumii hata alikutana kunakuwa ile kisu kubwa ingota ndende ile epemure ambayo bwana yesu atashinda shetani siku moja mkristo vaa silaha zote za bwana paolo anasema kwa waefeso aya ya t sura ya sita aya ya kumi na tuvae silaha zote za mungu vaa haki kweli eh? vaa okovu kichwani vaa injili miguuni mwako hata utafunga sentire yako kwa haki haki kifuani na hata kweli na neno la mungu na maombi hizo ndizo ambazo mungu anataka uwe nazo kwa lile lango la chemichemi lango la saba lango la maji lango la kujitakasa mkristo anapaswa kufungua lango kujenga lango la kujitakasa mnajua kwamba siku moja bwana yesu atarudi yesu atarudi hata tuwe na gani hata vita iendelee hata shetani yapinge hata adui wapinge hata ra wa wawe na vita na ikren hata waende israel hata palestina na israeli wagongole siku moja bwana yesu atarudi kase duhora wezwa si ko wizihiza amurisho wa kirisito wenge ihawe na leta beya ntibakimenya kwihanatibakimenya kwirega nubwo yewe utatunganya ariko nanone murabona kuko naje nkarabye murabona uru rusengero turi byuzwe ko bitanisha murabona inshuro yakinisha ehanu nawe uragifite ni uko utari kuvuga none nishika mu rugo nanjye gukaraba nanga Na amazi ubwo z urumva wanduye waje ukarabye ariko kuko wagiye mu bantu wanduye agureho imyanda ihane uhore wogejwe munsi yesu azaza azajana itorero ryera ridafite ikizinga ridafite umunkanyari ridafite ikosi ryo ariryo ryose swahiinasema atacukuwa kanisa lililo tayari Sa bila uchafu bila kunyanzi bila tashi una tashe ngapi kinywa chako kina maneno ngapi mawazo yako yamekuaje jisafishe katika damu ya yesu hilo ni lango la utakaso lango la maji ambalo linakutakasa lango la nane ni lango la farasi ambalo linakuambia usilale usingisi bali uwe tayari kila mara shetani akipiga huko na wewe unampiganisha usilale nehemia aliambia watu ni wakati tunajenga mtu awe na silaha hapa maana yake nini katika okovu shetani anatuinda shetani anakupiganisha shetani hakose njia ilisikia harusi moya hapa juzi kwa siku hizi pale kwetu ngambo mwanamke na bwana waligongana kwa juu ya simu simu yao soneritu seru waliona ni message inaingia mke aliambia bwana yake leta ile message nione mwengine alisema sitakupa leta message nione sitakupa walianza kugombana Message ya telefoni Wewe wengine wanakutumia ile message. wewe wengine wanakutumia wewe mbona wanakutumia siisome mimi sitakupa walianza magombana Message tu mutelefoni sasa walipigana wengine watu walikuja nini kuwamua naatlefon ni, ni, me aa hapendi nisome message yake waliwambia angalia tulia leta ile telefoni waliwanyanganya tusome message. tuone kama mwanamke ni atu wanakuita wewe mwanaume kama ni ni nani wali sasa walifungua weaaaalifungua ilisema pake mwaguze ya rangi bamaze kurwana naho ni emutiyeni ibabwiye ngo pake basiguze yarangiye bararwana barakubitana abandi baza gukiza ngaho nyumvira bene ayo magambo pake ketani akanyura muri telefone yanjye agakoresha mesaje yo kukubwira ko pake zarangiye ugahita uvuga ngo ntabamuhamagaye abagore baza bavugana ni abagore bamuhamagaye indi uri kabira abaye mu rugo shetari anapita kirangira naken'ukiwe mu mivasire ahazoteza mu nguni urasima imara, hata taniya pinge wewe umushinde kwa kushinda kwa damu yake yesu twendekwa gushinda ntibukajye mutsindwa na satani mujye mu muri kumwe na yesu mwizeye azahora abaneshereza rugamba rwose narwo irindi rembo rya cenda lango la mashariki kuwa na vision kuwangariya mbali wakati mukristo hana ndoto <coughs> hana vision haangalie mbali mara utashindwa moja hata uwe mama uwe kijana uwe na vizyon Uwe na, eh, uwe na ndoto wakati mtu anakuwa na vision anakuwa na misio anakuwa na utumwa yule ambaye atabeba au jumbe wa ule emisio yake tatu anaanza kutafuta strategi njia gani nitapitia wakati mungu ananipa hizi ndoto baadaye atatafuta objective. bit namna gani nitapita kwa njia hii na kuifikia lengo langu ni nini na mwisho anafanya plani je unaona mbali mashariki yako ni wapi haunaangalia chini tu hauna ndoto yoyote unasema tu nitaishi nitakufa basi no angalia mbali uwe na vizio daacha niwaambie kidogo israeli walipata shida tangu zamani nao walianza kupata maono ubundi israeli na gahugu gatoya gafite milioni zitagira kwichuma pa plus de 10 millions de juifs en israel wanazungukwa na waarabu wa, wa islam plus de 300 millions milion magana tatu zigose israel nigihugu chabu bwachu israel le su grande pays enemi disrael i Iran, r russia A, arabi saudite A, egypt l libya he six grand pays enemy d israel zirabagosi na miliyoni magana tatu. Kugirango kugira ng bazabeho bameze nkururimi ruri hagati mukanwa hagati yaamen israel nuukoibayeho kuva muri miongoine nmnani Israel irahagaze muzakurikira diskuru ya Netanyahu ha abarahagaze bariga bareba kure wanaona mbali batangira gukora bagira inzozi umugore wa Yasser abantu baza basoma la voix d'aller kama ulisoma la voix sauti nyikani ni journal nziza cyane zisoka buri gihe umugore wa yari umufaransa kazi yaser arafati Muislamu mkuu baba andi bavuga ngo ni mwenye itikadi kubwa lakini mke wake ni mfaransa na yule mtoto mfaransa mama yake muisraeli wakati anazaa mtoto anamwambia wewe binti yangu utaolewa na muisilamu. kwa kwanini uende kujua habari yawo bakoriyo strategy kugezaho yasera arafati yarembye yateguraga inama yategura igitero yategura ibyo ashaka gukora umugore wiba akabira ipotinga kwa nyina nyina nawe agahamagara israel iwawe ya serafat niba aho yarota niba iyapanze kugupfa kwa ya serafat yatiriye mu maboko y'abakristo b'abanyamerika bamaze kumwihanisha Muzasomera. uzasome ravoda reydezeri izo ni inzozi hireni mawono wakati mnasikia kwamba mordekai pamoja na ester walikuwa shushani walikuwa huko babiloni lakini alifanya nini mordekai alikuwa na maono aliangalia mbali akamwambia mtoto wake ester ester wewe utaolewa na mfalme haswerus wende kupigana wende na wewe kujionyesha tuone kama unaweza kutambuka namna gani alifanya ile eh? ester kila mara munamuimba Esther sasa ilikuwa nini ilikuwa sraeji awaono oh walijua siku moja huyu bindi atasaidia ukoo wake eh? lakini wewe unaangalia tu zagaa eh, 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 eh. wewe si bindi unataka kuwa na gani namna gani utasaidia nchi yako kama wewe hauitetee hawe iyo mbeye hawe na viziyo hawe uwambariye mbari kuzugira ngo noneho abahungu babisira bari bahari bashaka aga ariko barabyo ngo nimushakishe ukuntu twakwinjira i bwari mureba ukuntu twabona umwana w'umukobwa winjira kwa suwerusi mu rugo yagiye sali n'uwa mbere nimba ari uwa karindwi ari kangahe wa mirongo abandi banze ariko aremera aritanga amaze gusenda fashe nta ntabindi yakurikiye ariko reba nawe ujya gusoma ikibazo kibaye atangira guhamagara bene wabo natuwombe bungu tira mu iserere ya wombe bungu kidayime kuwa ni viziyo kuwa na viziyo nk'abagabo nk'ababyeyi mwe murebe kure mwunamure amaso yawe muri ubu ntubibona ariko ejo uzabona nimba waragize iyerekwa ryiza imana aho mugeze hari abandi bahagiriye inzozi hari abandi barebye kure ariko wowe uravuga ngo byarara no no nutareba kure nutubura amaso yawe ngo wigire kuri morode ka wigire kuri uyu mukobwa esiteri yacunguye bene wabo kubera iki kubera kwinjira i bwana kwinjira indani kandi uzaho yazaje hatari no mu gihugu cyabo rega niyo yasazi araheba yemera gusaziraho ariko ubwoko bwa bakaburwanirira ujye mu kuguma amateka y'isi n'abazimya n'abacu ba kera uko bagiye bagira iyerekwa ryabo igihe cyose ureba hasi utagira iyerekwa nta bindi uyu munsi lejuif semari ozarabe bishobotse ozamide zarabe uyu munsi iyo ureba bariya abantu mbabwiye batageze kuri d miliyoni ni gute bihangana ni ririya ntambara ya Hamas na esibola mujye mukurikirana amakuru murabizi ko izirayeli ariyo oruroge di mponde izirayeli niyo orloge niyo busole y'isi ibimenyetso biriho byose nibyo byo mishore y'isi ariko reba ukuntu babayeho timwumvise amakuru ejo ya perezida wa irani ko yapfuye umukuru wa hamasi akaja gushingura yamara kugera muri hoteli arayemo akarasirwamo agapfiramo yabwiwe nande si abakobwa b'abaseriveri babayo b'abisirayeli bagiye gushakayo akazi bakagira inshuti ujye ubaho mu muji ugira inshuti ugira inshuti nta mwana nta muhungu nta mukobwa nta mukecuru udagomba kugira inshuti aho atuye ujye ugira inshuti ujye ushaka umucuti aho utuye muri karitsiye kwa mudugudu kwa serire aba inshuti yawe mpande ishimwe kuko mwamenyanye n’umukuru wa serire n'umugore wiwe dore nguriye mumenye hari icyo serire azavuga se umugore we ntakibabwire. hari icyo serire azakora ari inshuti yawe utazamenya ninasema selil wakati hawa unakuwa na marafiki hapa kila mara ukijua neno utamwambia mchungaji ukiwa na ule rafiki yako utamwambia kama hauseme mtoto wako atasema ya, ni atasemanikuwaka ikindulebowazina kujenga niko kugira vision, niko kwa kugirerekwa aame ya, ya hakurya

unajua mkuu wa ile selile hapana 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 unajua jina lake una simu yake apana. sasa wakati kanisa lako litapata shida nani atalifungua baraafngisnger wakati kanisa lako litakuwa na shida wewe haujuane haujua na mkuu wa selile haujue na mkuu wa zone haujue mkuu yeyote hauna simu yake unafanya kazi gani unafanya akazi il ahutuye créer un beau voisinage. iyo ndiyo maono niko kureba kure niko gusa embo ryiburasira zuba agura amarembo yao. jaribu kupanua mahali unaishi ili uwe na marafiki wenye uwe na jirani wema wajirani wako uwapende uwatembeleye uwaombeye ufanye kazi pamoja nao utaona siku moja haujue siku moja mbovazinage atakupatia atakusaidia na wewe utamsaidia lango la kumi ni lango la kutumika f lango la hamifkadi niliona kwa kiswahili wanasema ni lango la gereza lakini kwa biblia ya kiingereza na biblia ya kinyarwanda wanasema ni lango la kutumika ni lango la mikono ni lango la kufanya kazi namna gani unaweza kuishi mkavu bila kazi namna gani unaweza kuwa na jamaa hakuna kazi hakuna kazi hakuna kazi iliyo jambo lizakuvye mkano kazi iko mingi si yesu alisema yesu amekwisha kusema kwamba kazi ni nyingi bwana eh? ni mengi watenda kazi ndio wanakosekana kazi iko tafuta kazi usidharau kazi kila kazi ni kazi pale kwetu nyamirambo kuna mahali pamoja wanaita kazi ni kazi hata kwa radio rwanda kuna ile neno wanasema saa tano kuna kipindi wanapitisha kusema kazi ni kazi usidharau kazi na muna, unaka, unatembea nyumba kwa nyumba wanakupatia chai wanakupatia soda unatoka unaingia mwa nyumba yingine wanakupatia soda hauna kazi yoyote wewe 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 mji wa bukavu unaishi bila kazi utafanya nini utaishi namna gani fanya kazi biblia inasema asiyependa kazi na asikule sasa funga kwanza tumbo yako usile wa barua ya Paulo kwa tesalonike tau mustari wa kumi inasema asiyependa kufanya kazi na asipende kura yesaya nafikiri tatu mustari wa kumi inasema nini muvuge ko abakiranutsi bazagumbwa neza kuko bazatungwa niki ni imiimomaboko yabo onese uzajagusabiza ahoaa muuanda ao ariko shaka kazi tumika tulikuja duniani kutumika imana data mungu mwenye uweza mungu mwenye kuumba mbingu na dunia alifanya kazi alikuja kufanya kazi namna gani mungu hakusema mtu na awe nyama na iwe lele tembo na iwe hapana ile mnasema kila mara aseme mungu alisema hii iwe na ikawa hii iwe na ikawa ni uongo haiko biblia Biblia inasema mungu aliumba kila kitambaacho vile virukapo ni nyoni ni visiga ni biki yaviremie hasi sura ya mumu, pili aya kmi na tisa mwanzo mungu aliumba ndege mungu aliumba vila kitu vilitoka kwa mikono yake kama mungu anatumika wewe unalala kama nani unageuka kwa kitanda kama vile mlango inageuka kwa zile ha? wa unalala wewe lango lako limekuwaje lango la kutumika mikono yako itumike jifunze kutumika hata iwe kazi kidogo unaweza hata kununua bombo unanunua pake moja ya bombo unaweka kwa barabara hapa kwenu haiko shida kuweka kwa barabara mtoto akipita na kupatia bombo tu unachuruza unaanza kuchuruza bombo o mtu uta, atakusema kwa nini wengine wanafanya mahindi wengine wanafanya hii na hii na hii mnajua ile zaidi kwangu lakini fanya kazi mama fanya kazi jifunze sababu gani kuna maneno mawili kwanza utakuwa aktif. kazi unafanya utaamka mapema sababu na kazi pili pili watoto wako watajifunza kwako watajua mama alikuwa anatumika kazi hata uwe nani nimesoma hapa kwa mji wa bukavu na revera yetu hapa est wakati tulikuwa tunatembea tunaenda vile pale laboti unaingia restaurant unakutana pasteur moja wa kadutu anavaa ile tabrier njoiko na servire hotel kutelaur unavaa hii hapa ndio kazi yangu mimi nimekwisha kutembea nchi za mbali nilikwenda kanada nilikwenda nani amsterdam nilitembea sana lakini wakati watutakutana mtu anawasha gari yake unafikiri anaenda kwa ofisi fulani kumbe anaenda kukafanya kazi ya ulinzi ubuzam akatimodoka akaiparikaria akambari bazamu. Akirirwa hagazi abandi bakaja gukoropa mu marestora abandi bagahagarara bakaja mu mu shopping bakaja mu alimentation gukora imirimo iteye son ni mugoroba bakamuha amadora aragata na ugatangira guhamagara mwana wanje nyoreza amadora ari ah, uzawe yakuye ngo afite imodo kasha ngo imodo ka ngo izo wiri guhinduranya ah, azazi nduranya zikuye mubiki simu maboko yiwe

atiyishaganyije ati “Akanje kaba karangiye ati uyu niwe umpemba aragenda amuhanagura inkonda aragenda amuhanagura inkonda aragenda abungabunga kakubwakundi ko utwaye imbyeyi nyine nimugoroba aramukuraho amadorari none wowe uraza ngo nindi ntakazi iganjye wirirwa wicaye hano ugasaba umwana wawe amadorari arakora ku manywa na nijoro ntuzajya ubabona uzajya ububaha kandi nawe ukore mukuru wanjye pasiteri seti avuye muri ositarariya yamaze umwaka wo hirya muri ositarariya rero ubundi yambaye akantu ndaseka ngira ubwo yageze mu nzu asanga umugabo w'umunyamurenge ufite umwana w'ikimuga umwana nyine pararize uryamye ibintu byose bibera aho ngaho iramubabaza umugabo we araza aramumwereka ati tugire umwana w'ikimugahanu base aramureba afite imyaka isaga makumyabiri w'umukobwa arababara pasiteri tureke adusenge ibyo adacu by'abaporo arasengamana umukize mu izina rya yesu ariko nimba utabishoboye mujyane kuraho naruhuke aje mu bwami bwawe atangamine uramugabara mureba atari bwo pasiteri uziko uyu nguyu ari we udutuza kuravuga ngo uyapfe uyu nguyu tumukoraho turi batandatu yewe n'umugore n'undi mukuru we na mushiki n'undi muri umusaza we n'abandi babiri baza bava hanze agira abakozi batandatu bamwitaho apfuye twashira twese muri iyi nzu uyu ni we udutuza noneho kuramusengera ngo apfe ahubwo azabeho kugeza yesagarutse nubwo buzima ni ugukora ndikunda ndabigisha gukora gusa irembo ry'akazi kandi ntimukaze mwicara ngo wamuvuga ngo congo ngo leta ya congo ni nini nkw'isampakazi uko ingana kose murabizi ntabwo mwese muzaba ba perezida ntabwo mwese muzaba ba honorable hari imibare iteganyijwe ntabwo mwese hari amazone angahe hari amaserire angahe hari amadiregisi angahe ndonese kubaho ngo miliyoni ijana z'abaturage bose bazaje mu mabiro ibyo urumva bishoboka ayo mabiro he bamwe bazikorera n'amaboko yabo hararuya nigisha ijambo riremereye ariko muryo mukore mushaka amafaranga mukunde mubeho mukunde muraga abana banyu gukora no kubaho neza ariko nudakora n'umwana wawe ntazakora ubuzima wakuriye bwo kuragira inka wari wara warata inguta utoroye kuko twasanze ba data bazifite na data yasanze se azifite na soko kuruza yasanze se azifite wari umurage continiwele none imana yarawuhinduye imana yaduhinduriye amateka ko tudatungwa n'inka gahomerari aratubwiye kera aratubwira ngo inka ntabwo ari ubutunzi aratubwira ngo inka ni amapambo y'ubutunzi inka ni isaha wamanitse ni ururabo ni izi ndabo muza mushirahamwe iyo umaze gukira iyo umaze kubaka urugo iyo umaze kurunda amafaranga kuri banki ushyiraho indabo z'inka tuje kuzireba tuzajya gituma ubona umuntu aburara inka zihari munda akambara ubusa inka zihari kubera iki ni indabo inka indabo ntizagutunga ntiziza zeru imbuto indabo kizera imbuto benshi baravuga ngo natwe washingizaga abana none se ubu ngubu zihari ntidushingira ubusobanane mu gushaka kandi bagashakisha inka nyinshi yewe bamaze gushingira abahungu bane hariya mu rwanda buri mwana nagiye ushingiza inka cumi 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 nta n'imwe mfite nta n'imwe mfite nanjye narashatse umwaka wo hirya imyaka itatu nta nka nimwe nari ifite ariko inka ziri mu maboko inka ni ibitekerezo byawe ugakora amafaranga akaboneka ugakwa tukayihitamo n'inkwano nk'uko iyi nka yaje iyo aheye anvelope dore se uzakure iyo anvelope he indabo zarashize ariko imana yagukinguriye umuryango yagusigiye amaboko yo gukora ubwonko bwawe hindura kora twubake irembo ry'umurimo irembo ryo gukora ubundi bibiliya iravuga gute mukore mubona uko mubona amaturo mubona ibyo mufashisha abakene mubone ibyo bibatunga musagurira abakene musagurira amasoko mukore igihe cyose mugakiza umukristo udakora bagomba kumuca no mwitorero tacha maze tacha kora kuririmba udakora tacho bimaze irembo rya nyuma cumi nirembolintama lango la kondoo ukisha kumaliza yale malango yote unageuka kwa lango la mwisho lango la kumi moja linaitwa lango la kondoo maana pale ulianzia ni hapo utamalizia nimba waratangie neza uzarangiza neza msalomo anasema kwa, kwa ile mizali yake kwa mhubiri anasema heri mwisho kuliko mwanzo umubwiriza akarindwi umurongo wa munani heri mu isho kama uriyanza na rangola yesu mariza kwa rangola yesu uwatangiye neza usa neza watangiriye muri yesu rangiriza muri yesu ni amarembo cumi na rimwe irembo rya cumi na kabiri abateorologe bavuga ko iyo umaze kubaka ayo marembo cumi na rimwe uhagaze mu irembo rya cumi na kabiri iyo umaze kubaka ayo marembo ubu uhagaze mu irembo ryo gutegereza uhagaze mu irembo ryo gutegereza yesu Yesu urihagazemo ni ryo rembo rya cumi na kabiri ni irembo rikize ni irembo ritegereje ko yesu azaza munsi azaba ahagaze mu bicu abasanya ariya iya marembo bazazamuka bamusanganira tuzabana n'umwami iteka ryose ni izi nyigisho umwana yambaye kuri aya manywa kugira ngo ngo anganire na gusana ku karabati malango ambayo yamebomolewa katika maisha yako mungu akubariki mungu akujenge mungu akusaidie uwe na juhudi tukavichangwe eh, uwe na juhudi katika kazi ya bwana na hata kujenga nyumba yako na kujenga taifa lako na kujenga nchi yako mikono yako inahitajika mikono yako ni lazima kila mmoja bebe, mkingi wiwe amazreekiiugu chautazachubaka manijumshkuraya magambo kubwa yesu kristo tutaomba mungu. mungu ebe msimam msimame tuombe mungu nataka tuombe mungu kwa maneno machache tutashukuru mungu ambaye ametupa nchi hii ya congo inakuwa kwa mikono yetu ili sisi tuikarabati tutaijenga ichi yetu namna gani yale malango yote ambayo yamebomolewa wewe ni wewe utajenga ni wewe utafunga ile malango wewe utafunga lango la adui ni wewe utapeleka injili ni wewe utaleta upendo ni wewe mungu anatuma leta upendo leta ujirani mwema fungua macho yako mbali anza kujenga anza kufuata yesu na utaona maajabu mungu watafani. Na tuombe. baba mungu katika jina la yesu tunasema asante sababu wewe ni mungu pamoja na neno lako bwana uli bwana uliongoze katika moyo yawatu elekeresh ijambo ryawe imenyeo nitanamkomey ni ni nimbano zmuka wera wa bishati roho wa mungu wazungumze katika mioyo ya watu waanze kukarabati waanze kujenga waanze kujenga upya mahali pamebomolewa bwana tunaomba katika nchi hii wewe jenga wewe mjengaji mkuu tumia sisi na watumishi wako tumia wana wako ili wapate kuijenga nchi hii mungu waijenge kwa mikono yao kila mmoja kwa upande wake apate kukarabati nchi hii na iwe sifa kwa afrika iwe sifa kwa dunia iwe sifa iwe sifa tunaombea mji wa bukavu tunaombea selile hii bariki ndugu ambaye anaongoza selile hii umbariki mungu na ubariki jamaa yake bariki wote ambao wanafanya kazi ili nchi hii iendelee asante kwa kutubariki na kutujenga upya ni katika jina la yesu bwana na mwokozi wetu tunaomba amen nitaomba mkaye bwana wa selim njo wewe ni mtu mkubwa hapa unasimamia nchi ya kongo nitapenda kuomba tu kidogo pamoja na wewe ambayo unasimamia nchi hii tukuombee mungu nitakuombea ikiwa ninaombea kongo kucwu nitakushika kama vile inashika udongo yote ya kongo mungu aabati mungu ajenge kongo mungu alete amani kwa kongo mungu afanye maajabu kupitia, kupitia wewe. kupitia wewe mtu wa selile mungu aanze kuleta a nchi hii kiwa munanikubalia wote mnyoshe mikono juu yake tumuombe. huyu si yeye ninaombea tu ninaombea nchi ya kongo katika jino la yesu ninaombea nchi ya kongo baba baba jenga upya nchi hii tunaiombea baraka tunaiombea kujengwa upya wewe mwenyewe karabati mahali ambapo hapaende vizuri ukarabati sababu wewe ni mungu wetu unapenda nchi ya kongo ahadi zako zote zitimie kwa nchi hii mungu tunashukuru sababu umetenda maajabu kwa mji huu kwa kanisa hili kwa selile hii wavute wengi kuja kwako malango yote yamebomolewa yajengwe mara tena iwe utukufu kwa mji huu tunasema asante na sababu tatenda zaidi ta yale tunaomba ni katika jina la yesu bwana na mokozi wetu amen amen ungakubariki